Na mtazamaji, Rais William Ruto ameweza kumshambulia Rigathi Gachagua kwa njia isiyo moja kwa moja huku akizungumza katika mkutano na Martha Koome katika Supreme Court siku ya leo kusherehekea miaka 12 ya mahakama. William Ruto sasa hivi ameweza kuzungumza huku akiweza kumshukuru Mungu kwa kumletea Deputy President ambaye ni Kithure Kindiki siku chache baada ya kuapishwa. Sasa hivi Ruto amemsifu Kithure Kindiki akisema ana tofauti kubwa na Deputy President ambaye alikuwa naye awali. Rais William Ruto ameelezea imani yake kamili kwa naibu wake mpya Profesa Kithure ambaye aliapishwa Ijumaa iliyopita kufuatia kushtakiwa kwa aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua. Akizungumza wakati wa sherehe za kuadhimisha miaka 12 tangu kuanzishwa kwa mahakama ya juu, viwanja vya mahakama ya juu leo, Ruto aliuambia umati kuwa sasa ana profesa kama naibu ambaye anaweza kutafuta ushauri muhimu kwake ikilinganishwa na deputy aliyekuwa naye hapo awali ambaye si mwingine bali ni Gachagua. Ruto alikuwa akizungumzia swala la kuingiliwa kwa mahakama na vyombo vingine vya serikali alipoachwa kirandaranda, wakati idara ya mahakama pia inaweza kuingilia utendakazi wa vyombo vingine vya serikali kama vile watendaji. Rais aliibua masuala kadhaa kieleza jinsi idara ya mahakama pia inavyoweza kuingilia utendakazi wa idara ya mahakama aliponyamaza na kukumbusha umma kuwa labda atalazimika kutafuta maelezo kutoka kwa naibu wake mpya Kithure Kindiki. Mtazamaji, William Ruto ni kimnukuu aliweza kuzungumza maneno haya: I now have a good deputy, a professor, maybe he will help educate me when I have some time. Hata hivyo, kupitia mtandao wa kijamii wa Twitter, Honorable Katiwa aliweza kulizungumzia ili akisema, this statement is a disrespect to Rigathi Gachagua. Does William Ruto mean that he chased Rigiji because he was not well educated? Will the child perform when even if you change the teacher? Rais alitaja swala la maslahi ya umma kuwa ni miongoni mwa moto zinazolazimishwa na watendaji wanapojaribu kutekeleza ilani zao. Ruto alisema inasikitisha sana kwamba manifesto ambayo ilipigwa kura na mamilioni ya Wakenya haiwezi kutekelezwa kwa sababu baadhi ya watu hukimbilia mahakamani kusitisha utekelezaji wake kwa sababu ya yale ambayo watu wanasema kwenye mitandao ya kijamii. Rais pia alijiuliza iwapo mitandao ya kijamii inapaswa kuchukuliwa na mahakama kama maslahi ya umma anaposikiliza kesi zinazohusiana na utekelezaji wa idara wa miradi ya serikali. Mtazamaji, je, mtazamo wa maoni yako ni yapi kulingana na ujumbe huu wa William Ruto dhidi ya Rigathi Gachagua? Na kuachia uwanja huu wa comment section, kumbuka kulike video hii kisha ubonyeze kibox hicho kwenye screen yako kitakuelekeza katika YouTube channel yetu mpya. Huko utapata taarifa zaidi kuhusiana na swala hili, na pia nitakushukuru kwa moyo wa dhati endapo utaweza kusubscribe huko kwa taarifa zaidi kuhusiana na masuala haya na mengine mengi zaidi.